nipo tayari kwa kila kitu na uhakika raundi ya pili KO tarehe 1 mwezi wa 5 na uhakika nashinda. Naitwa kocha Juma Chidigo aka Chidigo. Ni kocha wa BM Boxing Bonyokwa. Natumaini muandaa vizuri vya kutosha, maandalizi ya kutosha. Natumaini atafanya vizuri katika mchezo huo. Hatutowaangusha wana Bonyokwa. Mimi kama kocha naahidi ushindi. Kwa majina anaitwa Shabani Sabata, ni mwenyekiti wa BM Sporting Entertainment ambayo ipo hapa Bonyokwa Senti. Taasisi hii ni kwa ajili ya kuwatafuta vipaji, kaleti, ngumi na kila kitu. Naitwa Master Mtopa, ni mkurugenzi wa BM Sports Entertainment. Na leo hii tunamtambulisha bondia wetu Awami Zuberi kwa mara ya kwanza, ambaye ataenda kupambana siku ya Mei Mosi Rufiji. Na leo tunatambulisha kile ambacho tulikuwa tunalengo nalo kwa wanabonyokwa.